sasa hii ni unga ya kupika ugali na kuna mchele na kuna mafuta. Sasa kila mmoja wenu ambaye amekuja atapata paketi kama hii ya watu 10. Ili uende wale watu wako wa kanisa wale ambao mnawajua the need of the need. Hao ndio mtaenda mtafute mwapatie ile issue inaweza kuachukua siku 3-4. Waende sasa waweze kupikia watoto wao. We appreciate, God bless you. Amen. Thank you. Ndio mchungaji. Sasa utapata zako kama hizi 10 kila mtu ambao atakuwa katika kanisa yako. So maybe now we can take a press conference.